Hey, jameni, tunaelekea wapi bana? Hii ndio maziwa yenyewe nilipata kwa duka jana. Hakuna maziwa ingine. Unaenda kila shop, hakuna maziwa. Sasa mtu huyu alikunywa nusu akabakisha hii. Sasa hizi ni chai napika ya watu wanne. Hii itatosha? Hakuna maziwa hata. Hii maji yenyewe unasikia wale zinaisha maji. Sasa inabidi mtu apike strong tea. Na yenye paka inapika gas baba. Gazi iko juu times. Tufanye nini bana? Guku, nashuni ile geta kure kia. Tube boiro, midate, 25. Ai? Kira kidu, kira kidu. No thina, mushara drogerereka. No uria. Ai bana. Mugoto nina, evo uriyo yu mani. Mwela to dhieku. Well, I don't get it.